Hello. Hello. Ni aje? Poa. Naongea na nani? Professor Lonyangabu, applied mathematician. Oh, ah, hata nilikuwa nimekutafuta sana, nilikuwa nataka kukuuliza swali ya hesabu. Sasa vipi ya hesabu nakwambia yote? Ah, but sio ya hesabu pole. Nilikuwa nauliza hivi. Ni wasichana type gani inafaa kutafuta? Sasa wale mpya wametoka college. Oh. Asante. Na ule msichana wako amenipenda, ubaya mimi ni mjaluo. Haijalishi wewe ni kabila gani. Oh, asante sana. Tumi naweza oa tu msichana wako? Yes. Na nikuulize. After kumuoa unataka tufanye nini? Kamulambane na mupendane.